Mila hii ilirithiwa kutoka mababu hadi mababu. Ni mwanamke aliolewa na mke mwenzake. Ndio maana ya nyumba tupu. Mama wagumba wanaweza kupata familia, lakini vile vile familia ambazo hazina fedha zinaweza katoa binti yao akaolewa kwenye nyumba ntobu wakapata mahali ya kuwaolea vijana wao. Lakini vile vile mama mgumba anaweza kuwa na familia inayotokana na mkamwana anayemleta pale nyumbani, kwa hiyo anapata msaidizi, anakuwa tena hana ukiwa, anakuwa hana upweke. Mimi sikupata mtoto wa kiume. Sasa ikabidi mimi niowe mkamwana wangu ili nipate mji wangu. Nipate watoto wanaoweza kunisaidia mji wangu siwe na ukiwa. Lakini matokeo yake madhara ambayo tunaipata ni shida. Shida yenyewe ukiani yule mkamwana utakayemleta unachukua kijana mwingine kwenye nyumba nyingine unamkabidhi eti ni mume wake. Anamzalisha watoto, amsaidii lolote. Hata kusomesha watoto, hata kukuchangia kitu chochote kwamba huyu ni mke wangu walinikabidhi. Nilikuja kuchumbiwa na kijana akanichumbia, akanipeleka nyumbani. Tulivyofika nyumbani tukakaa muda si mrefu, kijana huyo akaniambia kwamba mimi sio mke wake. Akanionyesha mama mkwe. Mama mkwe huyo akuzaa. Sasa alivyokuwa hakuzaa ndio akaniambia kwamba wewe ndio umekuwa mtoto wa huyu mzalio watoto. Na wewe inatakiwa ufanye juu chini ili unitunze. Mimi nikamwambiaje? Mimi kwa kweli sina majukumu ya kukutunza. Nikaona kwamba nitateseka. Nikaenda nikashika kibarua kwenye mji wa mtu alikuwa anafyatua tofali, nikafyatua. Nikaangalia wenzangu, majirani walikuwa wanauza kuni na mimi nikaenda kufuata kuni mlimani, nikaenda nikasanya, nikaleta, nikaanza kuuza. Niliolewa nikiwa na miaka 15 na hadi sasa hivi nina miaka 22 na watoto wawili. Pale nyumbani kwetu kuna makaka zangu ndo alinilazimisha tu eti niende nikaolewa pale nyumbani tobu. Sasa ikabidi niwasikilize kaka zangu ili niende wapate mahali ya kuolea. Nilivyo yule mama alivyokuja kunichumbia, wakaja wakaongea na baba. Walivyoongea na baba, baba kanieleza mimi nikakataa nisiolee nyumbani. Baba kaniazimisha utaenda, mimi kwa kuwa sina kitu chochote itabidi uende unipe ng'ombe nijisaidie katika maisha yangu. Mimi sikutaka kumbishia, nikakubali, nikaondoka, nikaenda. Nilivyoenda pale tukaishi na shimeji yangu, tuishi naye, nikazaa naye watoto watatu. Kama kutafuta mwanaume ili aweze kunisaidia maisha. Sasa nilipata huyo mwanaume, mke wake akajua kwamba mimi ndo natembea na mume wake. Mwishowe ukao ugomvi, akawa ananifuata nyumbani kwangu, anakuja kunipiga, tukawa tunagombana. Maana ya kuolewa nyumbani tobu hii tunaolewa, naona ni hasara sana. Unapata shida, unaenda unasenya makuni. Ani kila kitu kinakutegemea wewe mwenyewe. Unasenya na kukaandika manyumba. Ani unahangaika na hata pale unaishi pale na majirani yako anakudharau. Mimi ndo nafanya kazi nzito watoto wangu wale. Ngikataa kufanya na kweli siku hiyo watoto wangu hawapati chakula chochote, unakaa kutangatanga kwenye mitaani. Mwanaume wa mtu unakaa unakuwa na ugomvi. Mpaka yule mwanamke anakufuatilia wa yule mwanaume mpaka ndani akuue. Niliolewa na mama mkwe. Mama mkwe wangu yule alafu akafa. Alipokufa nikakaa bila mtoto. Ndio nikaamua kwenda kutafuta mtoto kwa ukoo ambao niliolewa, wakaninyima
nkaoa mka mwana aniza na azaya nipate wajukuu ndani ya nyumba. Ba, ambaye hajawahi kuzaa na anahitaji mtoto, zipo taratibu nyingi za kitabibu. Ndio pale ambapo tutaanza kumshughulikia kulingana na tatizo lake. Na kama matatizo yake yatakuwa ndani nje ya uwezo wetu katika zahanati yetu, tunaweza tukampa rufaa kwenda kwenye ngazi ya juu. Kina mama wa Gumba, naomba muende kwenye hospitali, ziko pale karibu za huduma za watoto na wamama, muweze kwenda kutibiwa. Kama mna mayai tumboni, muweze kupata watoto. Hawa watoto wanaokuwa wamezaliwa katika nyumba ntobu, ina maana wanakuwa wana mzazi wa upande mmoja. Kwa hiyo mzazi wa upande wa pili atakuwa hayupo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, hawa watoto ndio watakuwa wakuu wa familia. Kwa unaweza kukuta muda mwingi hawa watoto wanatumika kama wakuu wa kaya. Kwa kutokana na hali hiyo, basi inapelekea watoto hawa wasihudhurie mashuleni vizuri, na hata pia mahitaji yao wakati mwingine nakuwa vigumu, kwa sababu yule mama atakuwa anawashughulikia yeye, pengine amezaa na mtu ambaye sasa hivi hawako pamoja naye. Tunaweza kusomesha watoto wa kike zaidi wakapata elimu na kupevuka akili na kutokuendana na kuolewa na mwanamke mwingine, utajikuta amepata manufaa zaidi, aweze kujishughulisha katika maisha yake, itakuwa ni akiba katika maisha yake, hata tegemea tena kuolewa na nyumba ntobu. Sababu moja hapo inayoweza kuondoa nyumba ntobu ni kwenda kuchukua mtoto katika kituo cha watoto yatima na kumleta kumlea kama mtoto wako. Hiyo pia itasaidia kuondoa hili tatizo la nyumba ntobu. Mtu yoyote ambaye ana umri zaidi ya miaka 21 na mwenye maadili anaruhusiwa kufanya malezi ya kambo au uasili kwa mtoto. Na mtu yoyote ambaye anahitaji kufanya malezi anatakiwa kuwasilisha maombi yake kwa kamishna wa ustawi wa jamii kwa kujaza fomu za maalum za maombi. Na hayo maombi yanaweza yakawa ya mtu mmoja au wanandoa wawili. Tungeomba serikali ifanye mchakato kwa kuweza kutusaidia, utaratibu huu unatuletea matatizo mengi. Tunaomba mtusaidie jamani. Mtusaidie kama kuna mradi serikali, mtusaidie jamani, tupate mradi wa kuuza nyanya, mradi wa kulima bustani, mradi wa kuuza dagaa, mradi wa kuuza machungwa, mradi wa kuuza yani matunda, mradi wa wengine wanakaanga samaki. Tufanye yani miradi yote ili tubahatishe kupeleka wanafunzi shuleni. Na zile familia ambazo zinawawezesha mabinti zao ili kupata mali ya kuwaolea vijana wao, wapewe miradi, wawe na mali, kila mtu ajitegemee, vijana wafanye kazi, ili kila mtu katika jamii ile aweze kupata uhuru kamili. Tuvunune ni nyanko. Mhm. Yeye ni mwanaki yimombe atanumushasha ni mwaramo kiendekisha. Kalihara hoyare ngibuya sirero. Maisha gakonga. Igamba turi kya buri wa waero te muratore bono bu gusharero he pora bwa kali hara baringe no bwa sare ru bare te bona bwa eso he naringe kuma ha yare kunyanka ga sibono mbe ni hanu montu kungu aringe ni bintu ara muturia to are kuma gan ku muturia ko sirero bono mbe no kotata ba ku itete ra igo atata ba ga nda mara ga nda ko teseka are ro bono tingu tule go ni ga wiki ga mona. Tuko hapa kupinga nyumba ntobu ishe kabisa. I'm gonna go back to the house.
Nobody.